mwaitu umwe kwa yesitwa Ketondo Mwenga kuma utwini wa Kalanduli Ngomeni Mwingi ya Yulu kauntini ya Kitui na ula kwa kabinda kainge wethi tuwe aivo ya ukomo kwa atui kumana na madhena manyumba ni wakuli andongo ikauntini ya Kitui na andumango ya ulau mamotele si kukwata nyumba ya Kitumi ainena na Mutongo TV mwaitu usu na ula niendiwa na wenasiana ili siena madhena makileko ni waweta tawe wethi tuwe wikwatio na utedio kwa siana isu na ndena utonyi wa kukwata nyumba vando matonya kuivitha ivinda ya mbua kumana na ucha ula wikumbelete mwisi u honest mastialo ngodha ye yatu na avika Ngomeni na atumelesia elevote kanya ndiye ngiai wene anada na mwene kewe mwaito kwa isi yetu Ketondo Mwenga kumoto inuwa Kalanduli Ngomeni ile Mwingi ya Yulu kaunti na Kitui edhi yetu kwa kapinda kengevo yo kumo kuma kwa ato ikuma na madhina manyumba na mono evinda ya mbuwa wale wakulia ndongo kuma vaka kaunti na Kitui itongo ni ndongo ya ka doktori ni kasa lubuma na ndoma ngoyo lau mamotelesi ya kwate nyumba ikitu miotonya kwekala nasi ya nasi ya ke ndu kwa okoma kwe na dhina na ndo nyakata wiroka kwa noka mwene na jana nene na jio okoma jingwa pa ndo jekoma tuka adwetungia niye pa mweta magite Nambuye ineja kuwa tuuthio kwa mamijini. Mbeola weta wakatalu. Nina mkulia. Endeze eje. Kwama. Nezina. Mbuka yao kandene tuka atuguyoka. Topo zeta na utuko tuuthio kwa mamijini. Kwenyombai wapalu kangi. Bemo ndo mbagi ya mudume wagwie. Mwaitu na ula nendiwe hevetu na siyana itatuvala ile sina madhina makileko. Na ula umwe nendo na avono kieku madhina ni wakileko itina wakuvoha. Yote zioyo. Wendeze eje na... Wende zeje nengoi na wacha wana uwa la kutomea pandu poko koma na liu. Mwana huyo vwa mwaitu ue na mwaitu mwe na ulo vikiti na kutahidhika na siyana ili ila wende na kuthina nyana siondo siyo vikia na kusoma. Mwana kuima ambia kindu cha kuya. Mwani bubu ena wana wili payondu wede zaja. Mwana ungeni wadhugie. Mudumea mwone na wede wa mwate. Nageni wadhugie. Ile koi jadogi udunde dedia andwaduma ndeni nyende daja na koko mananda medala ondo mbanda ne dimi koga wakonde ndie ngoi wana gone ya na jade na gobeka kibarua kobanda ni ndanga ne dimi lino munudu kiwonda bango meli na katoma na Mungu utena madhina manyumba maundu mamele musio nionu waweta nithina mwenene kumana mkwithi atana kwa taivinda ya kwe mambuwa ya uwa wale vinda ingo neko nasia kusisia siya nasia keila sina madhina makile kwa mwona tumwesu kwetu na kwe makuthi mwondani oo pewa kutumwa oo la pewa kutumwa kayu ikoni ke ambi ndangi ya buha kwe ndanga tuwa banda iyo nenda katome ya ndungune ndi oke takwethi ya ndungune ni pema Nabe mundu ina vinya utonyo matu wa bandu matomea. No mazi utoma. Nangudi wa adhina wako. Atu imake na alama nina kisesikini maweta kana madhina mamwa itu medhitu. Mema kita muno na kukulia na wakana vikia na kutethewa. Ta jirani wa kibetiki wa kitu wa kitu anruwa mwizi. Kina madhina mamwa kukala na madhina. Anruwa lama atiani chocho mwomene wa tieta makile njie. Na chake itakichoka. Iko. Nikitu wana madhina kina anuma toelewa. Hakimena madhina maa kuthi, siyana sitoa manja kuunga maa, lakini kyo kikala ya madhina. Yini ngukuli ya ala mekibila ni matuwa nyoko na tei makitezeze, teka undungi, tei siyana ana sio. Nundu na bandu poko kuma ni madhina ni takea. Airi ni kasalo, ni ngukuli ya. Katika kitui, kipetikino munu mkata agu. Ukitethezi. Yumeth onde, masita ndongo ili kuimile kutethezi ya mwaitu ukuma ukombo ni wacha. Nga kwa atropa ndupo koma bateo. Dina wibu, kangoli. Nguwajaka naka, naka kange hiko zitukulu. Meno loo matezeja, dina umanudu. Kibuwa ni mongo, nguwajobu, nguwarebua, tuika ladwili. Yeni dina udu, wataberi ngeyoga guwa, mwenywa. Dina mwana na mwana. Ili vota vilingwa mwavu Mutongo TV kuma Mwingi ya Yulu akaunti na ya Kitui, nito onesmas chalo.